Na huo wati waheshimiwa Uhuru alikuwa anasema my brother William Ruto, my brother, ndugu yangu, tutakusukuma, tutahakikisha mtasahau miaka 10, ile nyingine ikiisha wewe utachukua. Bora hivyo huko hapo taibua. Uhuru alisema ama kusema? Sasa kama mambo yalipokuwa tukiwa vitani ama mawindoni, mheshimiwa William Ruto alikuwa ni brother, ni ndugu. Sasa kwa Uhuru, si ndio? Sasa saa hii nonto tozu kuma mtu akela roji leo arenda kuwa nkadenda akinyera mrome neri twenawe tearoe poete keria. Nataka kuambia hatutaki kula laana. Tutawana korea totere haramu, totere totere haramu. Sababu ni kwamba tangu mimi niwe mbunge, hata nyinyi mnajua ile mheshimiwa William Ruto amekuja kufanya harambe ama miradi ya maendeleo katika Meru, si ni mingi? Kwa mtongozi yoro kagoya William Ruto. Kinyata reye kuhura barabara reye alena tiganye east. Dare American tukonto mpre kuhia. Alamu nda muona tiganye west. Meri ili mwome tazira. Aumete wa kirengo are embi. Ondo, eita ronde atora areku. Aya asula are embi. Ika ana kaa nkia kaa kao. Aya kana kaa nkia kaa zoko mako na ento. Aya toa muamba no to muona we tongo kwa ubiya bau. Buwe tayare ninde buwele. Tai tuwete tenye kwa hili ya manto ya kubadilisha mamto ya kekatiba. Na manto ya yeya. Na muno muno ya kuhakikisha bao tuwe ote vya watu onete ke mheshimiwa William Ruto. Na nonto kemeo kuwa akufaye kwa viki ndiyo rafi. Leo muome nyake ya tebo unge nyake ya nte kwenda haiteni. Kanante seneta. Nke yanga ti mawena de nanka li taganto o eta sibitare eteni la vin kuro kia motonyo wata orija hento. Hey! Endo ote vya wabu oneko tuwa ote vya re imu mtu omwe. Kato oma kuwe wadari nende. Ouru naki nyame ake wa ritaye. Hali vyate ha? Haritaye hane. Kumo teveri ya? Haa raisi meake komi. Leo toteta kumato toteri tanuro ka raisi oke? Kanane atakume na hape. Hey! Kanya tu kena, kanya muda mumpunya raisi oke, kata ambil tolak tu kena. Kano onge, kaya meleka. Kaya ouru na nanto, baka pake yo kera. Kaya tu onduena, kira marah gitu nama ambil.